Kisha direct. Huu jamaa alikuwa ametoka huko hivyo, alikuwa anajaribu kutoroka. Unaona? Hao watu wakatokea hapa hivi. Wakati aliwaona akaanza kutembea mwendo. Unaona? Akaanza kwenye mwendo, alikuwa anakimbia. Sasa vile alikuwa anakimbia akasarenda. Wakati walimfikia wakaanza kumpiga kwa hizo marungu. Wamempiga kwa marungu mpaka amerudi hivi. Kisha kuna mmoja mwenye ametoka nyuma ndio alikuja amepiga risasi kwa close range. This boy was selling ice and water. His parent sent him to and said. Sasa watu wamepata kiuza, wakamchapa risasi, wakamwaga vitu zake chini. Yogi bera bera po. Ali ni loke ni jimo.